choo imebomoka, mtu asikanyage tena hapa. Hapa itaenda. Nikuuliza watoto wako wapi? Hapa ni maisha gani? Watoto wako wapi? Wamepelekwa huko. Wote? Amerika tumeisha. Hii sasa hata jamaa mwenyewe hajai kuja. Bado walikuwa wanafaa kukutana. Sasa wamekutana, naona kweli. Mungu wetu tusaidie. Hii ni Kenya gani tunaishi? Tuone tuchape tuoko kwanza kwetu. Umetoa watoto wote? Usikanyage hapa. Amerika msema amewatoa? Shimo iko hapo, msikanyage. Mimi naenda hivi. Nitaenda baba nani? Usikanyage hapa. Tunakuja hivi. Shimo imekuwa kubwa sana. Nani? Delphine, ako wapi? Unajua kwangu choo imechanganyikana na nini Jerry?